Kwani nyumba ni ya nani? Sikiza, paka bishti yake anakuja na demi yake hapo analala kwa kiti. Wana Wanafata biambaya kwa kiti. Na uko hapo. Cheki. Bro ilikuwa hiyo. Na mtoto pia uko hapo. Si ati ilikuwa intentionally. Ilikuwa hiyo. Utu unaweza explain aje kitu kama hiyo? Bro huyo bishti yangu alisema anakeja amefungiwa. Akaniambia anaweza chukua. Ndio akuja lala hapo kwa kiti na demi yake kwani hata ana relative. Hawana relative huko nje anaweza enda. Mimi na wewe tumeoana babe. Hiyo nyumba we need privacy. At some point imagine wanakuja mpaka kwa room, wanafanya wanaenda choo, wana flush choo, wamelewa, wananuka sijui aje. Oh. Alafu hata ni lini umefanya shopping mwisho kwa nyumba? Sasa nimebisha. Sasa kuna inatukwa kwa nini kwa mbisha wangu? Mwanza kwa. Sivo. Kaso unataka niachane na mabeste? Hapana, sisemi hivyo. Mimi sina shida na wao, lakini respect me as your wife. Ngojeni kidogo tu watu wangu wa power. Of course when you see us you see nothing less than the flavor. You can buy yourself airtime directly through Lipa na M-Pesa. All you have to do guys, fika hapo kwa Lipa na M-Pesa, pay bill number 30 60 60, na hapo kwa account number andika namba yako, namba ya mpenzi wako, namba ya crush wako, ili aweze kupata airtime ya kuwatch Comrades Flavor. And the best part of it guys, it cut across all networks. Na usisahau, hata kama una kakiru, unaweza fanya nini? Unaweza fuliza hapo chini. Nyonga hiyo kitu maze. Tatu jaribu hawa, wasione unawasha kamera. Mzito. Mzito, niaje. Buda. Mambo. I'm going to go to the house. Sisa. Awe mami. Bada misi sana. Lakini wansi na wai. Na hii sura mjiyo na mali sura kama hii mali. For real. Bebe mwono. Bajibu mladangaya nisi fani wa TikTok. Ama Facebook, ama YouTube. Hai misi jai. Hai kwa angibuzangu. Actually sabasi ni wambi. Actually sisi, sini content creators. Unajua channel ya YouTube na chita Comrades Flavor. Comrades? Yeah, Flavor. Hai ni misikia. Misikia. So actually kitu tunafanya street interviews, sanitization kidogo na pia challenges za pale na pale. Unajishindia kitu ki mtu anajishindia kitu. Okay, 1 2 3 hivi. Sika mko na haraka tunaweza ongea kidogo. Babe. Kwanza wewe unasema aje ulikuwa unataka aje? Nilikuwa nataka kwanza mnisubscribe. Sasa hii tuna bando. Bibi tupatie jina. Jina. Hayo ni uongo. Najua mtu subscribe. Mtu subscribe. Ni kweli. Kwanza wewe. Niambie tu jina. Jina Comrades Flavor. Si hata kama hakuna bundles wifi iko. Tunaandika tu kwa mimi. Oh, unaweza uko na hotspot, hotspot mara hiyo. Niambie iko. Tatu hotspot basi. Sawa. Bwana tu trust tunaweza andika tu hata. Bwana mnaweza na mseme mnaenda kunini nyumbani na mta subscribe. Kwa nini? Na nyinyi ndio tuna target kwanza new couples. You can trust us. Na andika hapo comments flavor. Tena usaidie kidogo. Unjiona sura kama imali? Hai studio. Hai studio. Hey, basi tunafaa tufanye bidii sana. Ni kama tujulikane design Nairobi bana. Unaweza kama ajulika. Maybe tu ni sisi tu wajua. Ama ni sibiri tunajulikana sana kuliko huko mta. Maybe. Ni venye tu kwangi fani wa hizo ma YouTube. Too busy for life. Nasajibu kubai nini hapa? Mta nikusaidie tu. Sawa. Nishaika data utenini tu. So actually si kitu tunafanya. Ndio. Tunafanya kitu inaitwa sensitization ya mtaa. Ya mtaa. Hiyo si sana sana iko sawa. Inahusika na nini? Ndio tunaenda ndawaambia tu kila kitu. Msipero shida please. Kidogo niko nileta.
Tuambie. So actually si ndo kazi tunafanya msidani si ni wakora. Ni Nairobi imejaa wakora. Basi mimi nakaa mkora kweli mami. Ah, mshakuwa scammed mbeleni. Nairobi unafuna kwa character development. Nilifanyiwa mambo. Kwa sasa so baadhi ya hapo amogopi kamera. Mnasema kitu kwa kamera kidogo but ya record. Kamera kuna timu yangu iko hapo hivyo na kamera hapo amogopi kamera. A record lakini. Oh, yeah, record. Ah, kwani ilikuwa? Lazima mimi nimwambie ndio record. Ulikuwa na camera? Ah, record ni best yangu. Nimwambie tu tukianza kunia ta ndaanza kurecord si sahi. Oh. Sio. So to trust. Si ndio kujeni hata mwambie kitu. Msiogope, kujeni msimame hapa mwambie hata wa Kenya kitu moja mbili hivi. Bro, mwe ni wewe unashika camera? Unashika camera. Camera ikwangi mambo yangu lakini ni sawa tutajaribu. Yes. Nikei mahali tu kidogo. Nice. Ni kidogo sasa. Namwambia watu kitu. Sasa nasema hapa hivi. Arecord msiogope, nikimwambia record nataanza kurecord. Okay. Ndio kidogo tena. Zini hapa hivi ndio muonekane msingi. Hapa. Hapa iko sawa. Umesema ni wife. Uni mama. Na mnafanana. Hai mjua mkaa mna mtu pamoja sana. Mnaanza kufanana. Mkaa ni kama mnaanza kufanana. Mimi mnadanganya. Ni prank. Hai, prank gani? Napeleka mama sana niambia prank. Sikizi hakuna time ya jokes na vitu. Napeleka mama lunch bwana. Au joto na hizi vitu. Ah, sikizi hakuna jokes. Naonayo. Ya wewe. Kipata mzuri unapita nayo. So actually, speaking of that, kuna watu wako hapa nje hawajaoa kwanza. Kuna watu wana date hapa na pale bado wako na issues tuingie kwa ndoa. Singe sindio mko kwanza mali follow since 20 tumeka ka 2022 ni matangazo 2022 tuna kuzidi tunakaribia so ni nini hiyo ina keep kwa ndoa sana kidogo nataka mwambie kwanza naanza na mami nini ina keep kwa ndoa naona una glow hivi vizuri hivi kena na glow hivi ni yeye ana ni treat vizuri sana Mambo. Ama sijigambi. Ndio maana nimekuambia kupata mzuri unaanguka naye. Naanguka naye. Naanguka naye. Naanguka naye. Bora usianguke na wao wenyewe, si ndio? Basi wao wenyewe. Mimi ndo nimejenga. Iko sure. Iko sure. From scratch. Ama ni pia tu ya mtaa ya mbele ya kamera. Ah, simple. Hadi ana tuko na juu ni kamera. Sisi tulikuwa na mambo zetu. Kwanza hata bado sija kuamini wewe. Lazima uniamini, una option. So actually hata ni wao wenyewe. Na out of 100%, do you believe in love? Yes, I do believe in love. Au naipea 99. Yeah. Out of 100. I'm so positive about it. Madly in love. Of course. Na watu kama si atu believe in love. Why? Kwanza tu advice kitu pale mtoto kwa kamera kidogo bana. Mwanaume ni kujiamini. Unajiamini. Ukipata mtu wako na settle na yeye. Una maintain. Acha mambo ya kando kando. Unatengeneza wako. Tengeneza wako. Akwe wewe. Usione zingine. Wanaangalia. Wewe umetengeneza wako ama umeiba wenyewe kuja kumtengeneza. Hii mimi ndo nimetengeneza. Mimi ndo nimetengeneza. Hii ni mali yangu. For real. Anaweza tembea nayo hata serikali inajua ni mali yangu. Nataka ko confident kutembea na mimi ndo anajua nimefanya kazi. Na speaking of serikali na hii kona mia saa. Kwa nini not working? Maybe ama No, imekuwa so fortunate tumepata leave at the same time. Aya, mambo ni kumini. But mimi nimekaa kwa nyumba, sija kazi liisha juu ya 1, 2, 3, so bado niko kwa nyumba but yendo anaenda kazi. So niko leave. Nikamua ni mtoe kidogo. Sika kwa coincidence. Siri mzito kama tuko sawa hapa. Natembea kiasi. Tuko sawa. So, mzito, kita nikuulize pia ya. Nikuulize. Na scale of 1 to 10. Kwanza kidogo. Mko na mtoto? Wewe married? Yeah, you have a kid. Na mimi mnakaa wadogo hivi. Sahi hakuna kungoja. Hola kungoja. Ukiona vitu ziko straight. Na huko hakuna kucheat, si ndio? Hauna mzito unacheat. Hapana. Hii nimeanguka nayo ndio. Ni watoto. Nimetulia. Cheat hapa around tunakumulika bro mara hiyo. Hakuna waste time. Mbona ni cheat nikiwa na mali kai?
nataka mwana anajitetea sana hivyo wewe. Nataka nini? Huyu akuna kila kitu. Namwamini. Eh, yeah, namwamini. Na wewe bro. Ai, 100%. 100%. Eh, unaniamini? Ai, kwani mwanaume ni kufali? Unajua mimi ni mimi nimebombea kwa hizi mali. Ai, mwanaume ni kufali. Mimi nimejiamini. Najielewa. Najielewa. Hii mali ni yangu, mimi ndo nimetengeneza. Hakuna vaniza toka mwa. Sasa mbona nitoke hivi? Na kila kitu yenye unajua unasemanga hivyo wengi. Hapana, kila kitu yenye nataka mwanamke mwingine, yeye nimemtengeneza hako na. Why? So actually. Niko ni kuulize swali. Why ndo ya hii? Ama ndo ya hii ndo yenye mkuu. Mesema mmeka hapo? Yes. Yes. Nini aswa kwa kitu that movie mama make for nini kwa that song? Just believe in yourself and believe your child. Nafaa kuna advice nipe mimi sijaoa, so ni advice. Haujaoa? Jamii ni mdogo. Na wewe ndo unamaliza bibi wewe. Natengeneza nyinyi mkichukua. Hapana, wewe mimi sijaoa. Natengeneza nyinyi. Ni wewe uliiba huyo kwa mwingine. Ah, mimi siwezi. Bagu nimetoa scratch hata naelewa. Pia tumetoka ni faa. Si ati nini. So people should start believing in yourself. Una believe tu hii kitu inawaka. Usipobelieve pia itawaka. Jamii tu nasema Miamini, najua temptation ni mingi. Mm-hmm. Unaweza pita huko lakini focus. You trust your partner? Of course, 100%. 100%. Yeah. Na mami? Eh, na mtrust. Na mbona unakaa uongo waga hivi? Na unaogopa? Na mtrust hapana. Kwani bebu ni trust? Hata unaogopa sema na mtrust. Na mtrust. Ah. Adzaini chite. Nimekupata mimi kushit. Hata maybe utai kufikiria, si ndio? Hey, sitaki hata kufikiria hiyo, just sitaki hata kujua kani ukweli hapana. Naweza freak out vibaya sana. Bora wanasemanga hivi, mnajiamini? Mimi najiamini. Unaangalia kwa simu yake. You na believe ni ya watoto. Simu. Kila mtu akae na simu yake, you just develop your trust. Kama unaniamini. Kama unaniamini na kuamini. Sitaki. Kila mtu afanye mambo yake. Mimi namuamini. Sasa nikuulize kitu. Niambie one uniqueness about your partner. Stuff, one unique stuff about your partner. One unique stuff about him. Mostly niliangalia character yake na kuna character poa. Yeah, akona character poa. Ni mtu at least mnaweza kaa chini na yeye, discuss vitu, mkuwe visionary kidogo, you plan your future. That's a unique thing for me na ilini attract kwake sana. Wow. Nimekuambia una grow up na ndani kwa kama nini? Mkubwa mkubwa ndio. Role models. Una angalia na simu yako. Simu. Si sana, but sometimes. But sijai mshuku. Vitu kaa hizo sijai mshuku. Sasa unataka tufanye live. Eh? Unataka tufanye live. Umesema mshukingi. Live ya? Live. Tunataka tufanye vitu live. Ni mambo ni live bro. Eh, na pia kuna offer pia. Offer tena? Eh. Ai, nimeni. Offer gani? Si mmesema nyinyi kapo tunamjiamini, si ndio? Eh. So kama una trust partner wako na una trust partner wako. Ai. Mimi namwamini. Sote hiyo offer tena naye. Ukipata nyinyi clean couple. Eh. Lunch nayo nayo kwanza ni kuku. Ai. Ai, bebu kuku saa hii. Ama kuku ni kidogo, ama ni mbuzi. Tukubwa. Uko sure? Hmm? Uko sure? Eh. Okay. Let's come mkoleo to each other. Yes. Tuangalie simu yako. Tuangalie simu yako. Mpotekana mkoleo hivi. Tutaangalia saa hii saa hii. Saa hii saa hii kwani tunangoja nini? Unless kama unaogopa. Ah. Kwani bebu unaogopa wewe? Kwani mimi siogopi. Mimi niko na mtu wangu, huyu mbebis wangu bwana ni mtu. Cha tuanze na hapo booster. Sio lingine. Umesema je bibi yako kwa simu yako? Si ni bebu. Bebu. Ha ha. Si, wako isienda mbio. Ah, yes ienda mbio. Kama kuna kitu. Na tubebi nienda mbio. Lodi inapatikana. Eh? Ah, yes. Unamwamini kabisa? Eh. Sasa. Mbona umetense? Hapana babe. Mimi siwezi kucheat. Nani cheats? Ah, izi. Mbona? Mimi nakubelieve bana. Mbona okay. Nikichiti na kuna kila kitu. Kenya nafaa kupata kwa wanawake wengine. Nikushuko na WhatsApp moja ama kuna zingine umehide hapa. Hai. Haya kuna kitu. Sikizi wana feature. Ah, siwezi hide. Wana hide. Lakini tutapata. Mimi kuna mlikamuzi yangu hapa. Utaniambia kila kitu.
tuwezi hide. Amwezi hide? Mimi siwezi hide. Nimevumilia naye kutosha, mbona niende nje aondoe watu oh nini. Na mimi pia usiku na delete kitu hapo. Sija delete kitu, hata nimeweka. Hata tuweza tu nishike tu. Siwezi kubelieve. Njoo wanasemanga hivyo kidogo kidogo unapata umesha delete vitu. Uwezi delete kwa haraka. Acha zote zikae hapa sawa juu. Just thought. Ah, hiyo hapo tunaenda naye mama babe. Wacha chapita naye. Yeah. Iko sure. Eh. Ah, kambuzi bana. Na hii economy bana. Na gani ingine mnatumia? Analanga nyumbani huyo jamaa. Sleep over. Hmm? Sleep over. Slipova tena. Eh. Aspart, aspart. Ndio hawezi pata. Hook up. Hii offer tunaenda nayo. Hook up. Hook up. Ndio offer. Ndio mdogo ninakujua vizuri kuniliko. Hmm? Eh. Bro. Hmm. Tumeangalia hii. Alikuwa ni bebu na nishuku. Kina nakujua vizuri na kuambia. Mbona umetense? Asija tense. Simiwa debo unaangalia nika unanishuku. Mbona amepiga picha hapa na mto hii? You have a kid? Yeah, we have a kid. Wow. That's my kid. My lovely. Hmm. Bro, kushua uchitu, bro. Ai, mbona ni kiti? Mbona ni kiti? Ai. Hii tumeenda na mbona ni kiti na hii urembo yote. Natafuta nini? Itu meanguka nayo. Spot. Itu meanguka nayo. Hii ni yetu. Leo tupige tu na comment. Sija delete kitu mzee. Naweza kuwa najua sisi tunajiunga tu ni wewe. Kama ulijua tunakutana na uka. Ah, nimejuaje? Babe, tuko tunaenda lunch. Tuliko tunaenda lunch na wewe. Mwa ndani wenye wanaenda lunch wa deleting bro. Wao delete before wapelekane out. Ah. Ile miaka tumekaa na yeye ingekuwa kwa mtu wako cheat ingekuwa ni sham cheat. Delete. Mama tu ampesa. Mom. 940,000 to minus your 260,000. Chat. Instagram. Instagram mshangalia huyu. Hizo watu wana chat mpaka ni ampesa bana. Ai. Safaricom adi. Safaricom. Eh, Safaricom. Hani bebu uko inyesekuwa na mimi niko bebu. Bebu hacha hizo. Mimi niko kilini baby. Mziku. Eh? Shikadu simu yako. Ai, hiyo mbuzi sasa. Jamaa ameweka tu Biblia. Kwani mimi naenda kanisa. Naamini anapenda kanisa sana. Niko believe. Anapenda kwani upendo. Sisi wote tunaendanga. Eh, for sure. Eh, acha chini lazima mniambie ndo next time mnialike huko nikuje. Tutakupeleka. Tutakupeleka. Hata mkae kwa na kanisa. Ai. Unajua ni God amefanya tu ikawaka. Lazima tumrudishie shukrani. Sema ni Mungu amefanya usijapatikana ukichiti. Hapana. Hata Mungu anajua si kitu. Anajua. Shukuru Mungu sana. Eh, nikushukuru Mungu. Hata mbebe sinajua. Mimi niko clean. Sio. Niko clean sana. Kani rusha kitu sangeni ndio kidogo. Sikaona. Msifaje mwanao kwa simu yako? Babe. Babe. Eh, na love you. Kama hakuna mtu mwenye babe. Hiyo ni cheating. Kwa ni flat. Hakuna. Mungu atatuambia tu hapo. Hii tumeenda nayo. Kalanji kana Ivana. Ona tu ni mam. Mhm. Equity bank. Yaani ni wadosi aje. Ai. Ah si. Mambo ya God tu. Kujituma tu hapa na pale. Ni God. Na ni God. Namshuari. Si kujibamba lakini ni God. Hii ndio messages tunaangalia. Naweka hapa kama ulikuwa umeendelea kitu. Ina retrieve. Naleta tu saa hii. Kwani na haa. Anza kuomba Mungu wewe na Mungu wako sasa. Hiyo ni dhahabu kusikia umeingia kwa DM ya babies wangu wewe. Kiingia sina kuambia tu. Mhm. Mkiwa usikuwa ba confident. Eh, mimi. Mtu yote. Pesa. Kokol. Ih, mami. Kim Safaricom. Hmm?
Moja. Hakuna kitu. Instagram maybe. Hakuna kitu. Eh? Hakuna kitu. Hey. Goshua. Eh. Kani kuna. Goshua. Kani kuna shida. Saidia mic kidogo. Kuja bro kidogo. Eh? Kuja. Mami kuta tungoje hapo. Wewe relax. Jump into Peter. Peter, Peter, hey, ni bishte yake. So kuna jamaa anaitwa Peter hapa. Naona amemtext akamwambia, "Hello bestie. Today's lessons will be postponed until a day after tomorrow. Niko na emergency, naenda kuona kuzo wangu alipata accident. Sorry for any inconvenience." Bibi yake akamwambia, "Babe, I'm sorry for that. Actually today I wasn't for lessons. Unajua it has been long since I felt you. Na kwa nyumba unajua vizuri." Ni kama naishi solo. Juu mtu mwingine hapa aliamua kuoa pombe. Peter akamwambia, "I miss it too baby, but now naenda usi. Kutakuwaje?" Your wife akamwambia, "Just do hivi. Pitia hata 2 hours, bas. I am already horny, please." Nasikia? Hizi ni serious. Do hivi. Ni serious. Pitia hata 2 hours. I am already horny, please. Akamuuliza aje? Na mtu wako kwani hayuko saa hii mchana? Bibi yake akamwambia, "Hebu usinitajie huyo mtu. Kwangu he's just dead. In fact, instead of kuulizia about him, ungekuwa hapa babe. I'm just alone kwa nyumba." Hii. Akamwambia, "Okay, coming, but let's make it 2 hours. No, 1 hour only." Eh? Mimi najua kama beshte yake, hata nashtuka. Nashtuka. Ndio ndipo na mali yako hiyo. Nashtuka kuona hizi bro. Kuna nini? Nilimwambia msikwe overconfident. Babe, kwani kuna? Hizi ni nini? Hizi ni nini naona hapa? Hakuna anything. Hizi ni nini babe? Hizi nini naona hapa? Au si ni yule Peter bishte mwenye tunajua tu. Peter hadi unaacha. Angalia. Bedsheet. Aki si hivyo. Si it's not what you think. Nafikiria nini sasa? Aki si. Nafikiria. Yule Peter hata unamjua. Hakuna hata anything. Unataka nifikirie nini? Hata unaweza muuliza. Naweza muuliza sasa mimi. Mm. After hii. Angalia. Atumwacha mabibi. Kuna anything. Ata it's not a big deal una overreact. Una overreact. Adu na mwita babe unasema ati si big thing. Mbona nani kwani mami? Bishta yangu. Ata anamjua. Kuna anything between us. Wewe bishta yako unaweza mwita babe? Hey, hapana. Mbona una mwita babe? Unasema ni bishta yako. Si babe is a common name. Ata anaweza. Hey. Anyone anaweza itwa babe. Ndio unajua sasa ni common name. Lakini hakuna anything babe. Miss. Why now? Siku cheat. Auni cheat. After mimi mwenye kujionea. Anajua hata pita. Lakini mwana manjati na hiyo design. Bro. Si ni beshte tutu. Mbako unambio kuhoni mami. Bro. Mimi najua huyo beshte. Kama beshte yake. Asa mimi nakuanga free na yeye. Eh, na si kuja kufa. Kumbe ni beshte. Unapea beshte yako. Aki, I promise hakuna hata kitu will happen. Hakuna kitu ili happen. Bro, kwa umetaka tutu wachane basi. Hakuna kitu ili happen. Sio mimi, mimi sio mimi. Hakuna kitu ili happen. Mimi sijafanya ni sababu. I promise hakuna kitu ili happen. Usinishike, please. Babe, after kila kitu nimefanyia udemu. Pete umetoka naye. Pendu overreact. Sayanga ndio. Hakuna overreact. I promise hata ukiuliza Peter hakuna kitu ime happen hapa. Sasa mimi nafaa kuvaa miwando nijue. Ana tunaweza mpigia. Hakuna kitu ni happen between us. Hakuna hata anything inaendelea between us. Mbona mimi? Mbona unamuita kwanza babe? Unamuita babe kwa nini? It's a common name. Eh. Hey, unajua leo? Ni common name bro. It's a common babe. Name. Wewe unaita babe? Hata unaweza mtext aini muulize. Unaniita babe unamuita babe? Sasa mimi na yeye nani babe? Kwanza hizi message ulikuwa umedelete mami. Unajua nimeziretrieve. Zimerudi. Ambapo ulikuwa umedelete baskan bishara. Navenye na kama ni hata mlienda. Navenye. Hakuna anything lakini Peter si mimi najua ananifuzanga tu lessons.
online writing. No, si venye job yangu ilishanga alafu akaanza kunikuku. Hata wewe ulimrecommend. Si mimi nilimwambia anaweza kuja kufunza. Kumbe anakuja kufunza vitu zingine. Hakuna kitu kingine tulifanya. Anakuja kufunza vitu zingine. Hizi nini mnafanya naye? Alafu unasema hakuna kitu. Wewe hata ujui kwa nini basili happen. Ujui hata kwa nini ili happen. Kila kitu. Ujui hata kwa nini ili happen. Kila kitu nimekufanyia unaanza kuniambia. Maybe kuna reason. Reason gani? Why now? Maybe there's a reason. Reason gani? Wacha utaki ku. Why ni? Why now? After all the things we have went through with you. Ah. Bro. Lakini babe wewe hata miss. Nowadays kama ulikuwa umejua pia wewe I have a reason. Mimi sikufanya hivyo kupenda and it was ukufanya just once. Babe, hizo mekote mimi nimekushughulikia kila kitu na kupea. Ilikuwa tu once, babe. Hey, sayang, hamaza ku admit. Alikuwa amekata. Anasema ilikuwa once. Ilikuwa tu once lakini ebu, nilikuwa na reason. Jumi hata siku hizi umechange hata ukaangi na mimi kwa nyumba hii unipati time kama kitambo. Vitu ni mingi lakini hata atakangi kunisikiza juu anashitanga tu na mabeshte zake waelewa huko. Kwa nini? Hata nikikuta hiyo ya kulewa na nishamwambia na hata anisikizangi. Analewa. Analewa na mabeshte anakuja kwa nyumba kama amelewa hapo wananuka sijui aje every time every day. Like hakuna siku inapita kama hujaleta mabeshte kwa nyumba. Kwa nini sasa mabeshte wangu ndio umefanya cheat na mimi sina shida na mabeshte zako. Uh-huh. Lakini there are a lot of things you change. Kitambo you used to be so visionary, uko na goals, uko na vitu tuko tumepanga a lot of things hakuna hata kitu tumeachieve paka sasa. Mimi nakutengeneza sasa unapata kwa mshahara unapeleka tu kwa pombe. Sasa mimi ningedu pesa ni yangu ama at least ni understanding hata anaweza ni pair pesa sometimes ana ni provide hata mwenye umeenda kulewa huko. Anaweza kukupea do. Umefikisha na kwa nile time nilipata doa ya chakula ndani nilipata wapi si nipita? Eh. Hii inaanza kuwa serious. Nuko serious. Sini joe yako umechange mimi siku hizi hata sikujui. Bro hebu niambie hii ni. Ushamcomplain. Eh nishaimwambia story za kulewa hata juzi amekuja na best yake hapo kwa nyumba. Sina privacy wanaingia anywhere they want kwa room wanafika. Hata juzi akiwa ameblack hapa amelewa best yake karibu hata angeni rape ungedu hata ungejua. Juu ulikuwa umelewa umezima hapo. Angalia. Mimi sasa ningefanya. Bro hiyo ni uongo. Bro unakuja. Ulikuwa alikuwa imagine. Hata ngini repo kwa haunge juu lukume zima. Iyo beshte mina mjua. Hakuna vya aneza mfanya hivyo. Usikia venyu na mdefend. Na mdefend saa hii. Hakuna venyu. Ni marangapi mmekuja na wao kwa nyumba. Ni marangapi mmekuja. Hata nikizaribu kuambia hata mwende. Kuna lodging suko nje babe. Hata mnezenda huko. Mlewe huko. Mfanya vitu mnataka. Kwani nyumba ni ya nani? Sikiza. Paka beshte yake anakuja na demi yake hapo wanalala kwa kiti. Wana unafata biambaya kwa kitu. Eee, na uko hapo. Cheki, bro ilikuwa hivyo. Na mtoto pia uko hapo. Si hati ilikuwa intentionally. Eh? Utu vii, tunaweza explain hati kituka hiyo. Bro, uyo bishte yangu, alisema anakeja mefungiwa. Akaniambia, aneza chukua. Ndwa kujua ulele hapo kwa kiti na demi yake. Kwani ya sana na relative. Hawana relative uko nje wanaweza enda. Mimi na wewe tumeoana, babe. Iyo nyumba we need privacy. At some point, imagine wanakuja mpaka kwa room. Wanafanya, wanaenda choo, wanaflash choo, wamelewa, wananuka sijui aje. Oh. Alafu hata nilini umefanya shopping mwisho kwa nyumba. Zani mabeste wangu. Pesa inatu kwa mkuku kwa mnini pombe. Mwanza kuwa kims mabeste wangu. Mwanza kuwa. Sivo. Kasa unataka niachane na mabeste. Hapana, sisemi hivyo. Mimi sina shida na wao, lakini respect me as your wife. Unajua hata before nipatane na wewe. Before hata nipatane na wewe, ama mabeste nilikuwa nao. I know, lakini nyumba ni ya kina nani babe? Nyumba si ni yetu. Hata saa hii nikifungiwa nyumba saa hii. Nyumba si ni yetu. Usikize mabeste zako wanakuja. But si tunasaidiana at least hata mimi nakaa hapo kwa nyumba na make sure ni safi. Mabeste zako wanakuja wanachafua, wanaacha viatu, wanatembea na viatu mpaka kwa maji. Hujaniambia hizo siku zote? But story ya kulewa si mimi kukuambia. Story za mabeshte zako mimi kukuambia. Si, shopping nikikuitisha do unasema ngaje. Si, ngoja. Mzazi, ushanipeleka hata nyumbani. Hata I don't even know who I am to you. Sijui hata hujanipeleka nione mzazi. Yani, unashinda ukidodge. Hivyo vyote nimekuweka hadi kwa nyumba uja respect, nimekuheshimu. I know, lakini I might be just any other person mwenye unapita tu naye ukitumia. Sijui hata sitako. Mabeshte zako unajua tu wenye wanalewa babe. Surely. Hata wewe unaweza kaa kwa nyumba kaa hiyo surely. Yani, hujanipeleka nyumbani. Sijui madha tajaona mtoto. Bro, amenioa ama ameoa wazazi wangu? But see, I need to know them, hata wajue mtoto. Wajua hata wajue jina mtoto, mama hata anajua jina mtoto. Mira jina your mom,
sijai muona, hujai ni introduce kwake. Your sisters. Nilimwambia ni kazi imenishika lakini tutaenda. Vitu zako unanificha, nikikuuliza hata mko wangapi kwenu utaki kuniambia. Hata I don't even sasa, know who I am. You know tumekaa tu so, lakini unanijua mimi, unataka kujua watu wengine. Lakini sasa ni know your family. Mimi unapenda. Sikia sasa venye una reason na tutaki kuagree makosa yako. Sasa hiyo ndio ilifanya ukanichita pita. Unataki kuagree unakuwa tu violent. Sisi jote unataka aje? I don't even know you. Kitambo maybe used to be so visionary. Unapanga vitu tunakana wewe tuna plan. Hadi ukasema utanifungulia duka venye job yangu iliisha. There is nothing you have done. Six months, there is nothing you have done. Pesa yako unaenda tu kulewa. Bro, hata niambie na wewe. Nafikiria tunaweza kaa na yeye tu. Hebu niambie na wewe. Hii si kwa reality wallahi. Niambie na wewe hii. Je, yao sio siwezi jua. Hebu niambie tu na wewe. Hata gani wewe tu. Sasa ni ukweli. And you know I'm saying the truth. After kila kitu tumepitia na wewe. Unajua what I'm saying is the truth. After kila kitu tumepitia na wewe. Hii ni reason ya kuniambia. Ati mimi na best yangu. Ati pombe. Si pombe na nitaenda jioni after kazi. I know lakini sasa mnakuja na mabeshi zako usiku na bang mlango hapo unamsha mtoto. Daily hakuna siku ameruka hata moja. No day. Kwani unaweza kunywa kama una pesa? Unaweza kunywa ukiwa una do. Ana kule. Lakini sasa unapeleka pesa yako kwa pombe. Pombe zingine very expensive. Kwa nyumba unapata nimepika food, food ina mabeshi zako anamaliza chakula mtoto hata sometimes tunalala nje juma mabeshi wamemaliza chakula. Unakuja na mbogi nzima. Nzima babe. Sasa unataka nifanye aje? Heri ya sasa na kuwa reasonable. Hata sometimes namwambia ngezi mtu ana console. Unlike you. Hata pita sasa ameanza kuwa better. Ona sasa unakataa di makosa. Unamuita babe unaniita babe. Sasa nani babe yako? Sasa si juu tu niko na mtoto na wewe. Au hata ile inakukipu kukaa na mimi. Yeah. You may change. Mimi hata sikujui. I don't even know you. Chiki. Nilini tumekaa chini tukaplan hata our future. Sijataka uko na future na mimi. There is nothing. Wazazi sijawaona. Plan vitu yani kitumeja kwa akili ni pombe. Pombe. Historia online writing. Mimi nilileta hiyo idea ndio ukaleta pita anze kunisaidia. Sasa mimi nilienda mimi nilichukua kama ni best yako nika suggest akuje akuwa anakufunza. Ni mimi nilitoa hiyo suggestion for country member. Alafu nika suggest akufunze hiyo mambo mengine. Kuna kitu strategy kushaifikiria. There is nothing. Unakatu hapo unaenda mbele unalewa asubuhi unakuja hata sijika uko nje unafanyanga nini ukishalewa. I don't even know hata simu yako maybe hata ulidelete vitu. Unanishuku sasa? Afuta kupata unaweza kunishuka. Sikuwa na option. Haukuwa na option. Zuri kumefuta. After hivi walai usiniambie hii ni ukweli. It's true. Nilini hata umefanya shopping kwa nyumba. In fact sasa hivi tunaona hapa ni pita alibai. Nilini umenibai. Unabai tu dress moja unaona umefanya vitu mingi sana. Unafanya tu shopping once a month unaona nikao umenunua shopping ya mwezi mzima ama. Sipendi kupiga madeni. Spendu kupiga. Nipige, niwe basi. Madem. Ai. Safari tuko sane. Msipigane mzito. Unaona tu msolve maneno. Hakuna kusolve. Hadi imefika kwa beshte yangu. Hapa hakuna mambo ya kusolve. Ude mwaniambia nini huyu? Lakini umenitesa sana. You don't even treat me as you don't respect me anymore. When nilikutana na wewe you were so visionary. Ulikuwa na goals, ulikuwa umeplan, umechange. You don't even think about the family anymore. Una defend ni mabeshte zako unaona vitu wanafanya surely. Sasa mabeshte wangu unaona vitu wanafanya. Wewe mwenyewe umesikia hizo vitu zote na si mara moja si mara mbili. Sasa ni mabeshte wangu ndio amefanya ukachiti na pita. Ni vitu mingi. Ukaangia hata na mtoto kwa nyumba hata mtoto mimi hata ashakusaa kusahau hata wewe ni babake. You don't stay there. Well. Ukaangi hata na mtoto. Nilini umekaa na mtoto ukaspend time na mtoto tu vizuri. Time hata mimi siko. Umeneka kwa nyumba kaa housewife. Hata you are using me. Na kufanya tu kila kitu na kufulia nafanya nini. Lakini hauna hata plans za kufanya hata nionu uko serious na mimi. Umu dote nikuwa na kutumia, sindio? Hakuna kitu umefanya. Nini neza kaa chini na niseme yenyewe uko na plans za kuwa na feature na mimi. Nini? Niambie, what is there? Hakuna, unaona hata haizi, hakuna kitu nakuja kwa mind. Hakuna. Na unakataa. Na unaongea nikiongea. Sasa ni ukweli unataka nifanye? Anu demu amefika time. Anaongea mimi nikiongea. Umenifika. Unadia na stama jo anajua ni ukweli. Kwanza kuna vitu zingine hata nimesahau but you've done a lot and I don't even feel like you love me anymore. Hiyo nimefanya unakuja tu hapo. Inafanya kwa sababu ningedo at least kuna some compassion ananionyesha huko. Wewe ni lini hata nikikwambia mashida zangu na kujangu umelewa, ujue hata mtoto ameshinda aje, ujue tumeshinda aje kwa hiyo nyumba. You don't know anything. Mabeshte, nimelewa. Hii ndio imefanya ukanichiti.
Pia, I need that company. Company ya? Ukuangi na mimi hata, unanga time yangu. Umaifungiwa nyumba? Sijaifungiwa nyumba, lakini shopping umefanya lini kwa hiyo mwisho? Umaifungiwa nyumba? Do nili, last month, do nilipata nikafanya shopping nipitali nisaidia, if you want to know that. Bro, mimi kitu hai, mimi siendelei na tena. Siendelei na tena mimi. Ni kama ulikuwa umejua. Then do solve maneno. Hapana. Nikijua nini? Atuwezi solve na huyu mtu. Nini? Unaona venye anaruka hata hataki kukubali makosa. Hutaki kukubali makosa. Sasa wewe hata wewe ukubali yako, si ndio? Ni sawa, nimekubali lakini I had reasons. Ningekuwa na option gani? Lakini in fact niko tu na wewe juu ya mtoi. If you wanted to know lakini that. Niko tu na wewe juu ya mtoi. Do you never there as a man? Do you know there as the father of the house? Una shinda tu na nika ulioa pombe. Sijui hadi. Nimeoa pombe sasa. Wewe kuleo watoto sasa hii I think ushakunywa. Sawa. Bro, before nifanye kitu mbaya. Amsikigani. Before nifanye kitu yenye nitaregret maisha yangu. Kwa kitu na nyumba. Hakuna kitu solve hata mimi hata nimechoka. Before nifanye kitu. I'm tired. Mimi nimechoka. Ukitaka cheki. So huyu demo atakuwa anapita. Anataka kuwa anapita. Unataka kuwa anapita. Sisema hivyo. Unataka aje? Hebu niambie. Lakini pia you're not doing right. Uja accept hata makosa yako. Na ujai niambia? Si mimi kuambia sorry za kuleo ama nashanga nikiimba kwa hiyo nyumba. Hata kama mabishi zako, how are they helping you? They're not valuable. Hawakusaidi anything. Unaweza kuwa na mabishi ona leo kila siku ni sherehe, kila siku ni kupata, hata sijui mbona nyanga nini huko. Nisaidia. Sahi. Aje wanakusaidia aje? Sikiliza kwanza ground. Aje. Na ujue mama. Ground inasema. Ground inasema. Mimi siwezi. After all, after kila kitu nimemfanyia hapa, anakuja kuniambia hivi. Umedunini exactly? Nani huu ulifanya hata job yangu ikaisha? If you want to remember well, ni huu ulifanya job yangu ikaisha. Kata. Sawa. Kata. Sunataka pita? Bro, before nifanya kitu wenye nda great maisha angu. Kupiga na ya msikilani. Before tubadilishana majengo. Nipige. Mota nipige. Aezi fanya anything. Mota nipige. Mota nipige. Before ni tumali. Mota nipige. Hata nimeshirwa ndambo. Hakuna kitu waneza fanya hadi. You're not even a man enough to take care of your family. Kuna priorities tu mabeshte na pombe. Na venye nilikuwa nakusifia hapa bana hata nimeonekana mjinga. Hata huyu jamaa amenichukulia kama mimi ni mjinga afuta kusifia nimekuamini. Lakini pia yeye amesikia reasons zote, ukiangalia hizo reasons zote unaweza kaa kwa hiyo nyumba. No respect, kulewa, nyumba inanuka sijui aje. Nasafisha nyumba mabeshte wanakuja wanachafua. Kuchitimu ingebadilisha. Kuchitimu. Hata kama ingebadilisha, at least I needed someone to listen to me. Na haiko intentional. Hatiko intentional. Haiko intentional. Ulifanya ukitaka. Haiko intentional. Ehe. Nuko na confidence ya kusema hivyo. Before nifanye kitu ambayo tabadilishana majengo ya serikali mimi na wewe. Uende mochari, mimi niende jela. Sifanye. Kwani utadu? Sifanye, unaongea tu, sifanye. Sifanye. Mimi hata sikupendi yani moenda. Tu ende msolve ya nyumba, msikilizane. Wacha acha nigonge. Kuna ni nyumba bro, hakuna ja fight nyingi tu mami. Hakuna ja mpigana hapa bro. Tutapatana. Wewe pita wako huyo. After mimi ku sacrifice kila kitu kwa hapa alafu unanifanyia nini? Ume sacrifice nini exactly? Ume sacrifice nini? Kuja. Ni tu msolve kitu ndani ya nyumba. Si ukuje. Ude mwanamke. Sio kuje basi. Ndio ni tumsikigana yao. Enda tu. Mimi ni lazima. Ude mwanamke asira bana. Shi. Nafua kwa juu ni kama mwenye ana. Hata wewe uko na makosa. Amani nafa na accepting makosa yake. Na unajua vizuri mimi I didn't cheat intentionally. Mshino wangu unaweza kukuambia. Umetaka pita. Ulitaka kunipiga siku juu nipige. Umetaka pita. Siku juu nipige. Baki na yeye. Tusiaye onana tena. Hiyo nyumba pia utoke. Siendi mahali. Sendi mali. Ubaki na huyo. Sendi mali. Bro, baki na. Na utaprovidea mtoto, like it or not. Huyo mwenye umesema pita. Ata take over. Sendi ame take over, ata take over. Ni kama pesa idiana wewe tena. Afuta kila kitu nimefanya udem. Umefanya nini exactly? Na unashinda ukisema umefanya nini exactly? Nimekuuliza hapa name one thing. Name one thing yenye umefanya. Ati name unaona tata ana kitu ya kusema name one thing yenye umefanya yenye naweza fanya at least nijue niko na ficha na wewe pitali kupata hivi
Peter alikupata hivi. Si amenibaya hizi viatu. Kwani sijakwambia hiyo? Amefanya a lot. Fata nimekupata ukiwa unakaa. Saa hii angalia. Nimekutengeneza hadi Peter anakutamani. Alafu kwanza kwa nyumba yangu bana, ninalipa rent. Wewe mabeshi zako wanafanya sijui nini yako kwa kwa. Kwa nyumba yangu mimi ninalipa rent. Lakini si ni yetu pia, kwani hujanioa? Am I not your wife? Kuna heshima, hauna heshima hata kidogo. Sasa wewe heshima iko hapo wewe. Hauna heshima hata kidogo, una black hapa na sijini unafanyanga kama umelewa huko nje. Kama mechi zako. Bro, heshima iko hapi? Huu denge, huu mrembo. Huu mrembo anachukua best yake kwa kitanda yangu na kuna mtoto mdogo hapo. Hiyo ni heshima? Niwaambie nyinyi, endeni mfollow mimi hapo kwa nyumba bro. Hakuna jambo kigani hapo hivi. Hadi hata nimekosa maneno ya kumwambia. Lakini tusipatane. Njia yangu yako. Usipatane. Usipatane wewe. Ishia. Tumeshindwa kunipiga, ishia. Mimi naongea na wewe kwa na makosa. Ah, si pia yako na makosa ai. Yenye nisaidie tu mic yangu. Sina kinaweza kuja. Nisaidie tu mic yangu. Yeye anajua kuni ile. Kuni ile asira ya kuongea kitu, so mnaelewa. Mimi nikati hiyo kitu, mimi sina ubaya mami.